soko karibu kana kwa kuwa ga hiyo bridge kwa ushalo kitaka kuvuka nayo eh kitaka kuvuka na feli lakini sana sana wenye wanaishi hapo karibu nayo ndio kama unaishi baki nayo unataka kuenjoy na feli mimi niishi mikoni ya karibu hivi kama ulikuwa umezaliwa 99 kijana mdogo ilikuwa mimi kizaliwa kweli kizaliwa huku lakini kalelewa bara mji wa Mbala wapi shule zimeshikana aje ukiwa mdogo tulikuwa tunaishi pesa Sharif Nasir. Hiyo jengo ndio gavana huko. Sharif Nasir. Hapa ni Pakistan. Hapa ni Consul General. Pakistan ni Pakistan pana kweli.
Ahmad. Eh, nama? Eh. Thank you.
Sarawak. Hello? Ama geti ni pale mbele. Lakini ni hii.